kwanza kwa kazi ambayo tumefanya mwaka mzima pamoja kwa mkoa wa Mbeya, ambayo kwa njia moja au nyingine mmesaidia kupeleka taarifa zilizo sahihi kwa umma, na kwa njia hiyo umma ukaweza kuamini kwamba kile kinachofanya jeshi la polisi kinaweza kaleta tija kwa jamii na kuweza kuinua kipato cha watu, na wale wengine ambao walikuwa wanafikiri ni wahalifu wakaweza kupatikana. Kwanza hiyo ni shukuru kwa hilo, kwa sababu imetusaidia kuonyesha matukio, kuonyesha wale wahalifu walikuwa wanasumbua Mbeya, hasa wavunjaji na wale wa kutumia ujambazi. Na kwa njia hiyo umma na nyoka tuamini ukaendelea kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, ili jeshi la polisi liendelee kupambana na uhalifu. Kwa njia hiyo naweza niwashukuru kwamba tunamaliza mwaka tukiwa na ushirikiano ambao umeonyesha dira na mtazamo kwamba kuwa mwandishi haina maana wewe ni adui, bali ni sehemu ya jamii na ni sehemu ambayo unaekerwa na uhalifu katika jamii. Kwa njia hiyo mko jitahidi kutoa kile ambacho mtakipata, ili angalau jamii iweze kujua tuna uelekeo gani. Je, Mbeya iko salama au haiko salama? Na kama kuna kero au kuna tatizo la kiuhalifu mlikuwa mnafuatilia, ili mtoe taarifa kamili, ili umma na wenyewe usaidie. Kwa njia hiyo tumeweza kufikia katika huu mwaka tunaomaliza salama. Nije kwenye hili labda mkuu hapo hapo, tunaingia mwaka 2017, unawaambia nini sasa pengine Watanzania wa mkoa wa Mbeya kuhusiana na tulivyomaliza, tumemaliza mwaka na sasa tunakwenda mwaka 2017, wafanye nini ili kuhakikisha kwamba tunalinda amani na utulivu? Kwanza niseme tu kwamba kuisha kwa mwaka 2016 sio kwamba tunaanza maisha mapya, ila ni mwendelezo wa ile maisha yale yale yalikuwa mwaka 2016. Kinachofanyika pale ni kubadilisha tu mwaka, tarehe, basi. Lakini mahitaji kama ni shida na kila kitu bado kiko pale pale. Kwa hiyo wananchi wa Mbeya kwa ushirikiano ulioonyesha mwaka 2016 kwamba kuna maisha baada ya 2016. 2017 ni mwaka mpya, lakini sio mpya kwenye maisha na mahitaji ya wana Mbeya. Mahitaji ni yale yale. Kwa hiyo tuendelee, moja, kwa ajili ya kupambana na uhalifu, tuendelee kutoa taarifa. Pili, tuchukie uhalifu kwamba katika ngazi ya familia, tuseme katika ngazi ya familia, sisi katika familia yetu hatutaki mhalifu na hatuna mhalifu. Tukianzia katika ngazi ya familia, maana yake 2017 itakuwa ni mwaka wenye baraka kwa wanambea, itakuwa ni mwaka wenye amani kwa wanambea, na ni mwaka wa kuinua uchumi kwa wanambea, kwa sababu katika ngazi ya familia mmesema hakuna mhalifu. Kwa hiyo hakuna atakayeiba, hakuna atamtendea mwenzake vibaya, bali mtatoa taarifa za mhalifu yuko wapi, anafanya nini, ili Mbeya yetu iendelee kuwa salama na Tanzania iwe salama. Asante sana. Hasa nirudi kwenye hili tukio la huyu mama ambaye Debora Mwampondele. Huyu mama ana tatizo lake la kifamilia ambalo sio tatizo ambalo liko polisi. Cha kwanza, hilo ni tatizo ambalo linatakiwa limalizwe katika ngazi ya familia, yeye na mume wake ambaye wameachana naye, ambao sisi kama polisi hatuwezi kuliingilia kwa sababu ni kesi ambayo ilishafika mahakamani. Vyombo vya sheria vilishaamua, vilishatoa maamuzi. Kwa hiyo ni maamuzi mengine ambayo yenyewe hatuwezi kuyaingilia. Kwa hiyo swala kwamba amenyang'anywa watoto au nini, ni swala idara nyingine ambayo inasimamia. Sio, kuna ustawi wa jamii, kuna mahakama ambayo tayari ishatoa muongozo kwamba hiyo familia inatakiwa ifanyeje kuhusu watoto, akitaka kuona watoto wafanyeje na kadhalika. Hayo ni maamuzi ya mahakama ambayo sio jeshi la polisi. Ila kilichoripotiwa polisi ni kwamba huyu mama aliingilia sasa kuanza kumtukana mama mwingine ambaye alifikia hatua ya kumtishia kumwagia tindikali. Na hii alikuwa ametoa kwa njia ya maandishi, kwa njia ya message. Kwa hiyo kesi iliyoko polisi sisi ni kesi ya matumizi mabaya ya mtandao, ambao ni kutishia maisha ya mtu mwingine, ambao ni kosa la jinai. Na kesi hiyo isharipotiwa kwetu. Baada ya hapo mtumio alikamatwa, amehojiwa, ayuko nje kwa dhamana. Wakati tukiendelea na upelelezi, kwa sababu sasa hivi ili tuweze kumfikisha mahakamani lazima tuwe na taarifa za kitaalamu zinaonyesha kwamba ile simu ambayo ilitumika ni line ya kwake au la. Je, yale matamshi yalitoka kwenye simu yake kwenda kwa simu ya mwenzake au la? Kwa hiyo kuna wataalamu wa mambo ya cyber. Kwa hiyo tulishapeleka taarifa Dar es Salaam kwa wataalamu, ili wale wataalamu watupe majibu, simu ilikuwa ni ya nani iliyopeleka message hizo za vitisho ambazo ziko pale. Baada ya kukamilisha hapo, tukimaliza hayo, then sheria itafuta mkondo wake, ambayo sasa tunaweza kusema kwamba kuna kesi ya kupeleka mahakamani au la. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado tunaendelea na uchunguzi ambao tutapata majibu very soon, kwa sababu tayari tumeshapeleka simu zile Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi huo. Labda kamanda, katika